Tusimame. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, wewe uliye Mungu peke yako na hapana Mungu mwingine, jina lako litukuzwe. Wewe uliye ziumba mbingu na inchi, bahari, chemichemi zote za maji, vile tunavyoviona kwa macho na tusivyoweza kuviona. Kutano hili ni lako Yesu. Kutano hili ni kwa ajili yako. Ni wana na binti tumekuja kukuabudu. Tamalaki katika mkutano huu. Tusimame wote tuimbe wimbo wetu wa mkutano. Wimbo namba 133. Tusimame wote. Kipindi cha ibada, niombe wote tusimame. Taimba wimbo wetu wa mkutano ni namba 133. Apo tena Yesu ni mafuta.